Ukiwa madhabahuni, vaa nguo za heshima zenye adabu. Na tunaposema vaa nguo za heshima, sio kwamba Mungu ukikaa nusu uchi ndio anayekutamani. Mungu hana shida. Mungu hata ungekuwa uchi yeye hana tatizo. Tatizo liko na sisi ambao tunaabudu wote. Ukituvalia nguo za uchi, unatutoa kwenye uwepo. Unatuondoa, tunaacha kuconcentrate na Mungu. Tunaanza kuangalia uumbaji wa Mungu huko hapa pembeni. Kwamba Mungu ameumba. Sasa sisi hatukuja kushangaa uumbaji wake, tunataka kuja kumwabudu muumbaji. Sasa kuna watu kizungumza hivyo, Mungu anaangalia roho, Mungu hashughuliki na. Ni sawa, Mungu anaangalia roho. Sasa sisi ambao hatuangalii hiyo roho yako, yani sisi hatuna ugomvi wewe na Mungu wako. Kwa Mungu ndio maana chumbani kuna sometime tunavaa unaomba umevaa kanyasa. Uko chumbani, baba, na Mungu anakusikia. Mungu asemi Mungu hana shida. Umevaa kanyasa kako, baba, nakemea. Baba anasema sawa, kemea, vunja. Hana shida. Lakini sisi, kwa kuna mambo mengine tuhurumie sisi. Ukivaa nguo useme hii wataiona aje? Mimi na Mungu hatuna shida, lakini wale naabudu nao. Sijui kama unanielewa. Unajua kuna watu wana vichwa vigumu, utafikiri maagenti, shetani na watuma waje watuvuruge. Kana koma kabisa. Haya wahusu. Mimi mambo yangu na Mungu hayawahusu. Ndio, sisi yako na Mungu hayatuhusu. Lakini ukitujia hapa uchi, unatusumbua sisi. Sisi ndio tunaopata tabu. Haya macho hayajafa. Na miili yetu sio ni marehemu. Hapana, tuko hai. Miili yetu ina sensi, inafanya kila kitu, ina operate. Akili zetu ziko sawa. Ndio maana tunazaa watoto. Sisi ni wazima. Nimemkwaza mtu hapo. Mwangalie jirani yako. Ukiona amevaa vibaya, huyo ndio nilemkwaza huyo. Lakini bahati nzuri kwamba hatarudia kuvaa hiyo nguo ya ovyo. Kuanzia sasa atatuvalia nguo za heshima. Amen. Ndio. Mungu anasema anawatafuta waabuduo halisi. Tunamwambia Mungu, Baba yetu, sio wewe tu, hata sisi tunawatafuta watu hao tuishi nao, maana watatupunguzia stress, maana hawatatusumbua. Yani ukikaa na mwanaume anayeabudu harisi, hata kupa stress. Mama anayeabudu katika harisi, huyo mama hata kusumbua. Watoto ambao wanamwabudu Baba kiuharisia, wako katika roho na kweli, watakutengenezea ushuhuda. Ushuhuda wako utakuwa sawa. Watoto wataibeba ibada yako kwa mataifa, kwamba huyu mtoto ni mtoto wa Mkristo, ni mtoto wa mzee wa kanisa, ni mtoto wa mwimbaji, ni mtoto wa nani. Wakati mwingine watoto wametuharibia shuhuda. Kwa tunamwambia Mungu, unasema waabudu halisi ndio unaowatafuta. Sio wewe tu, hata sisi tunawatafuta hao. Lakini swali ambalo tunajiuliza, kwa nini Mungu awatafute wakati watu wamejaa makanisani? Kwa nini ufike wakati umuulize